Mheshimiwa Wangige hamjambo? Wangige moriega. Mwadhani agosho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Wacha mambo ya gari wewe, wacha na gari. Wacha wananchi wakuja hapa karibu, unajua hasla. Hapatikani huku karibuni mumu. Sina namna hiyo. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mheshimiwa wa Mashukuru kwa kutukaribisha hapa Wangige. Leo nilikuwa nimetembea kule Kiambaa. Sawa sawa. Na nilikuwa nimetembea Kiambaa kwa sababu mahasla wa bodaboda walisema niende huko niwasaidie, kwa sababu wera ni wera. Ama namna gani? Si hata kazi ya bodaboda ni wera? Ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kiambu, asanteni sana, kwa sababu nyinyi ni watu wangwana. Mumetupatia nafasi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi tuweze kuongoza mambo ya Kenya. Sisi tunasema asante sana kwenu. Nyinyi ni watu wangwana na tunawatakia baraka ya Mungu. Sawa sawa. Na hiyo kazi mlitupatia ni pamoja na hii ya bypass ambayo tunajenga hapa. Hii bypass tulianza kutoka kule Ruaka, tukasukuma ikakuja Dogeri, tunasukuma inakuja Ndenderu, alafu ikuja hapa Wangige, alafu iende mpaka Gitaru. Si namna hiyo? Ili muweze kuendesha mambo yenu hapa ya biashara kwa njia rahisi. Itakuwa ni kipani hivi. Si ni kweli? Usongeshe kidogo. Vile vile tumeweka pesa kutoka hapo Kashie mahali nilisimama. Hapo Kashie tumeweka pesa ya kuweka barabara kutoka pale Karura kwenda Kashie mpaka iteremuke iende Kasharage mpaka baadaye iungane na Redwood kule juu. Kwa sababu tumesema wakati tunajenga barabara Kenya lazima tujenge barabara Kiambu. Nego kana tego. Kwe hamwe. Alafu pia hapa Kiambu tumesema wakati tunaunganisha stima Kenya, tulianza hapa 2013. Watu ambao walikuwa na stima hapa walikuwa ni watu 156,000. Sasa tumefikisha 420,000. Zeni kweli? Tuko pamoja? Hata huyu mzee anasema hata kwake hako na stima. Sawa sawa. Na tulisema lazima tuunganishe stima, tuondoe giza, ndio tuweze kuweka mwangaza taifa letu la Kenya. Na pia tukiondoa giza, shetani anahama. Nice. Ama namna gani? Najua shetani anapenda mahali iko giza. Lakini tukiwakisha stima mingi, shetani anafunga vilago anaenda. Sawa sawa. Na vile vile tumeweka mambo ya maji. Maji, nilikuwa hapa Kikuyu, tukaanzisha mradi wa maji. Tukaenda Limuru, tukaanzisha mradi wa maji. Hapa Kiambu, na Gatundu, na Thika, na Juja, tumeweka mradi wa maji. Naona watu wa Hurba wako pale. Ala. Mimi naona Hurba iko area. Wale nyinyi ni watu wa Hurba. Aya. Sasa sikizeni. Aya. Pole. Aya. Hii Hurubaro ni kuonyesha kazi. Wera ni wera, si namna hiyo? Si Hurubaro inaonyesha wera ni wera? Sasa sikizeni. Sawa sawa. Sisi wangwana, sawa sawa, tutaongea na nyinyi, relax. Hii Hurubaro ni yetu sisi wote. Tasukuma naye dunia hii mpaka ifike mahali tunataka. Sawa sawa, watu Wangige.
Hebu niwaambie hivi. Sisi wote nyinyi mmetupatia nafasi ya kuongoza Kenya. Si ni kweli? Na mimi nataka mjue. Sawa vijana. Haya tusikizane kidogo. Very good. Sasa vile tunafanya kazi hii ambaye mulipatia rafiki yangu Uhuru Kenyatta na mimi na hawa viongozi wengine wote, hiyo kazi tumesukuma kwa sababu nia yetu ilikuwa ni kuweka msingi. Tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha mambo ya stima, tumeunganisha mambo ya maji. Hapa Kiambu tumejenga technical training colleges 7. Na hiyo kazi yote ni kwa sababu tunajenga msingi ili tupigane na mambo mawili: ukosefu wa kazi na umaskini. Nyinyi watu mnanielewa? Nataka mnisikize kwa makini. Kwa sababu ile maneno tunaongea hapa ni maneno ambayo inahusu maisha yenu. Nyinyi mnanielewa? Na kwa sababu tuliweka msingi, ndio tukajenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukaunganisha maji, tukajenga technical training college kama msingi. Kwa sababu tunataka kukabiliana na ukosefu wa kazi na umaskini. Na mimi nataka munisikize vizuri. Tulisema njia ya kupatikana kwa kazi, kwa sababu vijana wetu wengi, kila nyumba Kenya kuna watoto wawili watatu wamemaliza shule na hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na sababu hiyo ndio tulisema tunataka kuweka mpango wa Big Four kupitia kwa program ya housing, kupitia kwa program ya manufacturing, value addition, agro processing. Hiyo program yote ni kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya mamilioni wanapata ajira. Na hiyo kazi ndio iko katika mipango yetu. Na jambo la pili lazima tufanye, na nataka mnisikize vizuri. Sawa? Lazima vile vile tubadilishe mfumo wa uchumi. Siku nyingi tumeendesha uchumi ambayo inaanzia juu, wananchi kule chini wanangojea. Ndio tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa, kwa corporations kubwa, tukifikiria ya kwamba itateremka chini, mwananchi huko chini apate. Lakini wananchi kule chini wamengojea, haijafika. Ni kweli ama si kweli? Ndio safari hii tunasema tunataka kubadilisha mfumo wa uchumi. Badala ya kuanzia juu, tunataka kuanzia chini hapa kwa mahali mwananchi mdogo yuko. Nyinyi mnanielewa? Ndio mnasikia tunasema wera ni wera. Ili tuanze kufikiria kama serikali tutaweka pesa namna gani kwa biashara ndogo hapa chini. Badala ya kampuni chache huko juu, tuweke pesa kwa biashara nyingi hapa chini. Itaajiri watu wengi, itahakikisha watu wengi wako na biashara, tutaondoa umaskini mashinani na kila mtu atakuwa mtu katika taifa letu la Kenya. Nyinyi watu tunaelewana? Mnanielewa? Ndio mimi nataka niwaambie. Hebu tusikizeni vizuri. Watu wengi wanauliza hii mambo ya Hustler Nation, hii mambo ya Huru Baro, hii mambo ya mtu wa chini ni maneno gani? Mimi nataka niwaambie, hapa chini ndio mahali ambapo tunaweza kubadilisha uchumi wa Kenya. Ndio mahali ambapo tunaweza kupigana na umaskini. Ni mahali ambapo tunaweza kuzalisha uchumi, tuwe na ushuru na kila mtu awe na pesa mfukoni. Nyinyi mnanielewa? Kujenga reli ni mzuri, kujenga barabara ni mzuri, kuunganisha stima ni sawa, lakini kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi ni bora zaidi, ili kila mtu awe na pesa mfukoni. Ama mnasemaje, watu wa Wangige?
Sikizeni. Mimi nimesema na ile kitu mimi nasema kwa sababu naelewa. Ninyi mnanielewa? Mimi hapa leo nikisimama mbele yenu, mimi nilikuwa nauza kuku barabarani. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni Deputy President wa Republic of Kenya leo. Ninyi mnanielewa? Kwa hivyo ile kitu mimi ninasema najua Bwana. Ninyi mnanielewa? Hii biashara ndogo hii tunaweza kuibadilisha iwe biashara kubwa. Tunaelewana? Na ndio mimi nawaambia hivi. Nataka mnisikize kwa makini. Ninyi mnasikia, mnanisikiza? Nataka mnisikize kwa makini. Tumesema vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa, vile tunaweka pesa ya serikali kwa corporation kubwa, mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF milioni 100 ya kujenga shule na ile kazi ingine ambayo tunafanya kama serikali, kuanzia budget ya mwaka ujao tutaweka pesa milioni 100 kila constituency kila mwaka kupatia watu wa biashara ndogo, ule mama mboga, huyo mtu wa boda boda, huyo wa kusukuma hurubaro, huyo mwingine wa kinyosi, tumpatie pesa ili tuweze kuzalisha uchumi wa Kenya hapa mashinani. Ninyi mnanielewa? Na nikisema hivyo mwingine atawaambia ati oh, Deputy President anasema maneno. My friend, mimi ndio Deputy President wa Kenya saa hizi, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na sijalewa. I know what I'm saying, na inawezekana. Ninyi mnanielewa? Kuna watu wengi katika Kenya hii wako na madharau. Nilisikia mtu akitendawili juzi anasema wheelbarrow ni takataka. Mimi nataka nimwambie wewe my friend, wacha ukumbavu. Aje ukuzi. Ajue wera ni wera. Ama ni aje? Tunaelewana? Tunaelewana? Tuihamwe? Ebu mnisikize. Sawa sawa. Ebu mnisikize watu wa Wangige. Si mnajua Kenya hii iko na maneno mingi? Si mnajua Kenya hii marafiki ni wachache? Si mnajua Kenya hii wakudandia ni wengi? Si mnajua Kenya hii wakutegea ni wengi? Mimi nataka niwaulize watu wa Wangige. Eh? Si mimi ni rafiki ya Uhuru Kenyatta? Siku Uhuru Kenyatta alikuwa anataka rafiki wa kusimama na yeye, wakati yako na kesi ya Hague, wakati alikuwa anatafuta kuwa rais, ya kuwa rais wa Kenya, kwa hao watu wote, ni nani alisimama na Uhuru Kenyatta jamani? Sini mimi nilisimama na yeye. Na Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki, huyo ndio rafiki yako my friend. Ama ni aje? Tuko pamoja? Saa hizi mnaona mtu ya kitendawili, yule mwingine wa katikati, ule mwingine alipigwa na bibi yake, huyo mwingine wa mululu, wanazunguka sasa rais, kwa sababu wanajua rais ataondoka mwaka ujao akienda retire. Ati wao wanajifanya saa hizi ati wao ni watu wazuri. Sasa mimi nawauliza hawa, siku ile tulikuwa tunahitaji marafiki wa kweli hamuku kuweko? Ama namna gani? Sindio walikuwa wapinzani wetu? Sindio walikuwa wanasema hatufai? Sindio walikuwa wanasema tuko na makesi? Sasa wanafikiri sisi tumekuwa wajinga all of a sudden? Mimi nataka niwaambie hawa jamaa watapimwa akili. Hakuna wajinga Kenya tena. Ama mnasemaje watu wa Wangige? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Mimi nawauliza. Mimi nawauliza. Mimi nawauliza. Sina maana hiyo.
Si mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta tumejenga reli. Si tumejenga mabarabara hii yote. Si tumeweka stima kila mahali. Tumefanya kazi hiyo yote. Sasa mwaka ujao Uhuru Kenyatta akienda kupumzika, ni mtu ya kitendawili ama ni hasla ndiye anajua kusukuma hii maneno mbele? Si ni hasla ndiye atasukuma hii gurudumu mbele? Hebu nione wana anasema ni hasla ndiye atasukuma hii. Aya. Hapa huyu mheshimiwa wa mashukuru, huyu rafiki yangu mheshimiwa Gidhua wa mashukuru ameniambia kuna hii shule hapa na kuna kanisa hapo na wako na maji, wamechimba maji, lakini wanahitaji shilingi milioni moja. Mimi nataka niwaambie, nitatumana huyu wa mashukuru na hiyo shilingi milioni moja tuweze kuwa na maji, isaidie shule na isaidie kanisa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa si huyu wa mashukuru waongee jameni? Oye! Oye! Haya, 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 haya. Sawa, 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 sawa. Mahasura wenzangu, God is good. And all the time. Leo ni mwaletea hasura mwenyewe. Unamkaribisha Mheshimiwa Deputy President, nataka nikuambie hapa tuna mahasura tofauti tofauti. Tuna watu wa boda boda, tuna watu wa soko, tuna watu wa kuuza matunda, na hawa watu wameniambia nikuambie wameform sako tofauti tofauti. Na wangependa, hebu tunyamaze kidogo. Na wangependa ukuje utembee, utembelee sako zao. Mungependa akuje? Munampenda? Munampenda? Hebu aone kwa mikono. Karibu sana hasura hapa Kabete. Aya. Hapa tuko na mheshimiwa Ichungwa, mbunge wa hapa Kikuyu. Olegado hakiki. Mwega leke. Aya, kaigo kole adu ahuru baro. Mwega ahuru baro. Adu abibi ya inaiga na hakiki toa imo konyone. Yandu ahuru baro neiga na haki geto hai moko onyone. Kangato amaro wa makene la hiri yema. Ni ahikata iruwa kwa hiri yema. Ni enedabu uta iruwa kwa hiri yema. To hiri yema kana tokire. To hiri yema kana tokire. Yema okoro gama na izue. Tonji utelele mahori. Mameja mahori tuwa amodo. Newe ito izuwa ze. Mwondo ole ole na ole otare. Osiare iruwa kore osiare iruwa. Wewa kenye eno. Ona mwana toyo. Wamo zeni. Wetakia koko. Aka tuweka deputy president. Ateno atuweka president. Na mkaro kamenake. Nega na mkaro kamenaja abeno. Waki kamenaja abeno. Kabeta mweno yo. Neke otoro ugaterele. Ni mati ya kutuhira atiriri. Ate kuhe, kurehe bia siya empowerment kwe hustlers, a hustler nation. Nikote, nakueta hustler atakataka. Tumere pesa kwa hustler nation, diyo pesa mashinani.
Ado wa thoko, ado wa boda boda, bodo wa kwedia matunda, wa kwedia matumba. Ona ambia hivye mwuko, isi onesio pia mashinani. Neguwe kana tiguo. Isi ketorele, watu etelele BBI. Tulame lato tiguwe telela, na masi ya kereba ajatine, no? Kana tiguo. Ya mwakoyo. Neguwe. Nemo kwenda kukaigyo na kangata amarua. Patiana hiyo miwa yote alafu ukuje ni kusoti. Aya. Sasa mimi nimeambiwa na Bwana Gidhua wa mashukuru
ya kwamba kuna watu walichomekewa hapa kwa soko ndani. Sini kweli? Kwa hivyo mimi nitampatia huyu wa mashukuru shilingi 1100 ya hiyo watu wa soko huko ndani waliochomekewa. Nasikia mko na harambee. Sina mna hiyo? Alafu huyu wa mashukuru amesema ya kwamba munataka nikuje nisaidie watu wa bodaboda. Wakati munaningojea nikuje, nitatumana 1500 kupitia huyu kwa hawa watu wa bodaboda. Meanwhile wajipange nayo. Alafu nimeambiwa kuna soko mbili, kuna sako mbili hapa ndani ya watu wa soko. Mimi nitatoa another 500,000 watu wa soko waendelee na biashara. Tunaelewana? Tuihamwe. Tumesema wera, kazi, si kazi ni kazi. Na wera ni wera. Aya. Na watu ya huru baro. Watu ya huru baro. Watu ya huru baro akuje hapo. Mashukuru watashughulika na nyinyi. Tawapatia kitu. Bas, kuja. Kuja. Bas. Tumekubaliana watu wa Wangige. Tuihamue. Tuko pamoja. Hebu nione watu wa hasla hapa, watu wa hasla dunia hiyo, watu ya hasla. Wapi nduru ya hasla? Wapi nduru ya hasla? Sina mna hiyo? Kwa hivyo, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Tuihamue, mwadhani amora vime. Mungu wabariki sana jameni, asanteni sana, God bless you. Anaitwa AD. Hebu mpigie Wanyadona, mpigeni makofi. Asanteni sana. Asanteni sana, Mungu awabariki jameni. Tuko pamoja.